Kama sinakange bananga bali maije. We have had no cases of pregnancy. Papa prayi nasi Arere kumichere. Bahore kumichere kwa bana bakora. Hiyo ni ushuhuda kuonyesha watu wetu walisema na imani. Baba alimu ni basemi ni basasi baba hapo ni mkofi lukari sana. Unasema ni sima lukari maana mankochi ni kwa kumuyo koko. Kumuwa kakuroko kujo koko. Ifu kwa mwenye holi. Ompunge wefue. Alipuraya ni wakili. Ini amanyole kukaa mkui. Na asi mile mweshimi wa BK. Gali wa akubo lola kurela. Siya kulia vana. Befu pagina na bakola kama kela. Mala kwa asi mile timu yoyole. Ba kurela. Siya kulia. Omani pike ipana basi mile bana beka mukwana obo na ko basi mile paka kabanyole sia kulya kubelenje ya lumire ngali bazazi kurya sia kulya lakini mheshimiwa pike kulisana bazazi bose beka mukwe bali bali ewa mulai kubela bana babwe bacha kulya sia kulya sida okole ko lundile bavandi ko umasina bananga bali Madam Judith Chikache ndi mwalimu wa kamkuyu wa FYM Primary. Wakati no, ndike mbukula vise vino, usimo Brian Khaemba. Kwa simile kulanji ni orere kubana vefwe. Kupa sasiwe kamkuyu wa kwa niyapa ya vwe, mwana wefwe baloma bali Orioko. Basa angalile kubela balalata bakori iluwa vele babana babwe balalia balie. Mbali Simon Marango, manager wa Kibili Ward. Si malukali sana mheshimiwa Christine Muhongo karera anu kumuchere mukibili RC Boys ende mheshimiwa Brian kuruma safuli wera hapa pine kama ani abwe chihami ili baje bayele hapo kwani kubera bananga mai Christine alise musiye wala ka hakire bi kuru bya mukibili byos kajire skazu bugerau na bana kimichere chikiro hamsini hamsini mwami Brian kasu mbuke kimiliko ziwe ziyos na ana vya kulia msikuru none kukupasa vila basa asipuwa usina vali msikuru mno kuruma sakoli sabila vabi wefu mano nisho kapa kola zino sikabo nekakabele mkimili mwefu mno ta none kukuruma sakoli wera babi ndaji khabi malabuwe kaman ili kamu 2027 ni bakole levandu paka 2027 wewe na atira kwa wakili Brian keja ave mbiwe fwe mbiwe kukuli njuma wewe na alipa moja nende maigrizi ni mkwa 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 njuma wabwe hako sukuma sana po paka payete band boss kila anola ngara si boys miku urugino basa asa bafu ananata basa asipano malalabu ana kama mkila asa munju sakanyo lekata kame jita lakini bona kubera mwami Brian nende mai Christine mwongo siyeyo barere sha kulya mbikuru mun babana bara basa muno bomana genyo kazi buina nyola kwa meji na acha mukirasi takeka la kuigera na mwana abira ligera kwa gone matiti akono mandi asandi wera baba rigie aba barigie aba barigie lukali kama sinakange bananga bali maije we have had no cases the board member of behind mwanga Papa prayi nasi mukasimwa kwa arere kumichere bahore kumichere kwa bana bakora hiyo ni ushuhuda kuonyesha watu wetu walisema na imani baba alimu ni basemi ni basasi baba hapo ni mkofi lukari sana unasema ni sima lukari maana mankochi ni kwa kumuyo koko kumuwa kakuroko kujo koko ifu kwa mwenye holi ompunge wefue alipuraya ni wakili ini amanyole kukaa mkui na asi mile mheshimiwa BK gali wa akubo lola kurela sia kulia vana befu pagina na bakola kama kela mala kwa asi mile timu yoyole ba kurela sia kulia omani BK ipana basi mile vana beka mkwana obo na ko basi mile paka kabanyole sia kulia kubelenje ya lumire ngali bazazi kurya sia kulia lakini mheshimiwa BK kulisana bazazi bose beka mkwe bali bali ewa mulai kubela bana babwe bacha kulia sia kulia okole ko lundile bavandi ko umasina bananga bali Madam Judith Chikache ndi mwalimu wa kamkuyu wa FYM Primary wakati no ndike mbukula vise vino usimo Brian Khaemba kwa simile kulanji ni orere kubana befwe kupa sasiwe kamkuyu wa kwa niyapa ya vwe mwana wefwe baloma bali Orioko.
basangalire kubera balalata bakorirwa abele babana babwe balaria balirie Mr. Simon Marango manager wa Kibili Ward si malugel sana mheshimiwa Christine Muhongo karera ano kumchere mu Kibili RC boys and mheshimiwa Brian from Masafuli where aba mine kamani abo chihabi ili baje bayenda abuwani kubera bananga mai Christine alise musiye wala ka hakire bi kuru bya mu Kibili byos kajire skazu buge round na beana kimichere chikiro hamsini hamsini mwami Brian kazu buge kimiliko ziwe ziyos na ana vya kulia mskuru none kupasa vila basa asipuwa usina vali mskuru mno kulumasa kuli sabila vabi wefu mano nisho kapa kola zino sikhabo neka kabele mkimili mwefu mno ta none kulumasa kuli wera babi ndaji khabi malabu weka man ili kamu 2027 ni bakole de bandu paka 2027 wera na atira ho wagiri Brian keja ave mbiwe fwe mbiwe kukuli njuma wewe na alipa moja nende maigrizi ni mkho mbiwe kulise njuma wabwe akuzukuma sana po paka payete bandu boss kila anola ngara si boys mbiwe vino basa asa bafu ananata basa asipano malalabu ngana kama mkila asa munju sakanyo lekata kame jita lakini bona kubera mwami Brian nende mai Christine mwongo siyeyo barere sha kulya mbikuru mun babana bara basa muno bomana genyo gazi buina anyola ku kameji na jamu kirasi takeha la kuigera na mwana abira ligera kwa gone matiti agono mandi asandi wera paparikie apaparikie apaparikie lukali kwa majina naitwa Sara Shebere nimekuwa kwa shule kwa muda na nashukuru Mungu sana kwa siku ya leo nashukuru Mungu kwa vile Brian ameweza kututembelea na ametuletea chakula. Wana wetu wengi na wazazi hawajiwezi kupata hiki chakula, lakini huwa tunahakikisha kila mtoto amepata kionjo na kila mtoto huwa haendi nyumbani lunch. Tunashukuru sana hata mwalimu wetu mkuu ambaye ameweza kuandia siku ya leo ya Friday na tumeona maombi imeleta hata chakula. Mungu akakubariki Brian. Asante sana. Jina langu ni Mary kwa picha naomba. Mwalimu wa Kimilili RC Boys. Mimi ni msimamizi wa maslahi ya walimu. Ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru wakili Brian kwa kazi nzuri anayofanya katika mji huu wa Kibilili. Sisi kama shule leo tumepokea mchele kilo 50 na vingine vinginevyo ambavyo amekuja kwa ajili ya kusaidia watoto wetu ambao ni wasaidizi wa mtihani KPSEA na KCT. Ningependa kusema wakili ya kwamba asante sana kama shule tumeshukuru kwa maana tumekuwa na changamoto sana kwa watoto wetu. Kuna wale ambao hawajiwezi hata waweza kupata chakula, lakini umetusaidia watoto wetu wakae vizuri hadi wakati tutamaliza mkutano wao ambao wanakuja juma linalokuja. Kwa hivyo sisi kama shule tunataka kusema asante sana, tunakuombea baraka kwa maana tunajua umeshughulikia shule nyingi, tumesikia umekuwa Chibukwabi, unaenda Buko na unazunguka katika shule zote. Na tunasema tu Mungu ambaye anakupa akaendelee kukuzidishia. Na tunakuombea kama shule when it comes to 2027 tunakuombea ya kwamba utakuwa mkuu wetu. Mungu wa baraka akubariki sana. Asante.